Niliwaambia kuhusu janga la Kenya kwamba Kenya imo katika hukumu, na nanyenyekea sana, maana mimi siwezi chochote kwa uwezo wangu. Kuna watu ambao labda mnakwazika nikitoa unabii, please kumbukeni kwamba mimi ni Mungu alinituma, na mimi ni Mungu amenifanya kuachilia unabii zake. So I am a prophet not at anybody's behest. I serve nobody's interests. I only serve the interest of the Lord Yeshua Yamasiya, the interest of the Lord Jehovah. So I am not an employee of any politician. I'm not an employee of any church. I'm not an employee of any groupings of any people. I am my own man. I stand by myself, establishing God. Once I'm done so, nimemaliza. I don't take any money or any favors from anybody. I've never taken, I'm not taking, and I will never take. So those who have thought of fields that unabii nazisema maybe kwa ajili ya mtu, may the Lord will judge you. Because manabii tutoshani. I don't take gifts because of prophecies. And so some people wanna, people may want to, I have no one who can influence me about kutoa unabii, no. Because in any case, nikienda vibaya, naogopa moto wa jahanam. So prophecies are so hard because I have no prophecies for sale. Hivi inaumanga kichwa, inaumanga moyo. Unalala kwa miba, inakudunga, mdomo inakauka. Mpaka siku utapeana unabii. And you can find that sometimes you can unazashilia maneno ambazo yanatoka kama moto iwe mtu. Because some people don't know what we go through when we want to release prophecies. Kenya imo katika hukumu. Na last mwaka ulio, mwezi uliopita, ama nafikiri ni mwezi huu, I'm not sure. I said something about the church fooling Ruto. Yet at the same time, God is enthroning Raila Odinga. And today I think I have very bad news for some people. Yet they may sound like very good news. And I think I have two things to do. So let me do prophecies, then I'll share the sermon as number two. So ukiangalia kwa ubao, and I hope kwamba it's being captured for people kwa ubao. I'm releasing prophecies and prophetic alerts and updates. Naomba Mungu anipe nguvu tu miguu yangu nishikilie mzuri. Because the substance I have, a heavy substance. So unabii ambazo na shiriki leo zinaguzia kanisa la Kenya, watumishi wa Kenya, na pia taifa la Kenya na walio madarakani kwa sasa, ambao muda wao unayoyoma. Now this one is very heavy one. So last kati uliopita nikapeana. So kati nilipeana unabii huo kuhusu the prophecy I gave last time concerning the Church of Kenya and also the Supreme Court of Kenya and Supreme Court judges and the elections and the fallout that has followed and the impasse that is taking place and the state of our nation economically now and the judgment of drought in the nation na matokeo ya kiangazi. I shared all that. Wa Kenya ni watu wajuaji, and I don't know when will you change. Maana unangojanga waone matokeo ndo waamini. Kawambia kiangazi itawakula, na ikawakula, na imewakula, na please haijaisha bado itawakula. Nikawambia kuhusu mafuriko ambayo baada ya kiangazi na pia katikati ya kiangazi kutanyesha mvua za mafuriko. Na mambo haya yanafanyika because kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya
Tumekuwa inchi ya watu wajanja kuanzia kuiba uongozi. Watu kuiba mali, tunaiba juu, tunaiba chini, tunaiba katikati. Na sizo nazaibu watu kama ni maiti. So hizo hali zote, niliwaambia ni mwaka wa hukumu. So chenye nashiki saa hii, please, I'm consistent for the last 4 years. Mama ambazo nimezisema kwa sauti ya Bwana. I've been very consistent. So check the prophecies for the last 4 years. Zimekuja zote zikiendanisha kwa pamoja mfanyiko sawia. Na nashukuru Bwana kwa manabii ambao pia naposimama hapa, please. Kuna manabii wengi ambao Mungu anawatumia kushahidia unabii ambazo natoa ama kushahidia. So unabii zote ambazo nazishiriki ziko na confirmations. All the prophecies I share, they have got confirmations. So I appreciate all the prophets. I'm the smallest maybe because I may not brag and say kwamba manabii wengine watoto na mimi ni mzee. All of us hear from God. And I happen to be one that's the privilege to share. And so I always wait for confirmations of any that God has given so that in my quiet time nasikia kwa Bwana pia na compare na chenye wengine pia wanapewa. Lakini sio kwa mtandao. So I don't tune in to prophecies za watu. Or I drop naangalia chenye watu wamesema alafu nikuje niseme. Let it be known that I don't watch news. I don't tune in to television. I just myself. So those are things that can corrupt mimi kushiriki unabii. So I don't do so. However, I'm aware of the situations in the nation. And some I wait to manifest and they are manifesting so fast. Mambo ambazo natokea. So nikawaambieni mambo hayo. Kwamba mwaka mtaona njaa Kenya. Tena njaa kubwa. Na njaa Kenya mtaona kwa kipindi kirefu. Maana nchi ya Kenya mko katika hukumu ya miaka 7. Miaka hizo 7 ziliongezeka zikawa miaka imefanyishwa maradufu. That is doubling our judgment and that's the doing of God. Now from 7 to 14 years. Now if God will repent about the increase of the other 7 years, that one is subject to God himself. Because kufikia sasa, I'm not praying for the nation. Nilisema sitaombea Kenya. Nitakuwa naombea walio mabaki, the remnants. Au ninawaombea. I've no prayer for the government. I've no prayer for the captain. I've no prayer for anybody in authority right now because Mungu aliniambia hata nisikia nikiwaombea kwa sababu Mungu amewakataa. So Mungu amekataa. Yet naona watumishi ambao wanakimbia kimbia kukunywa chai kukula huko na mfalme. But one thing they are not known, one thing that they may not be knowing is that they are eating and drinking their own judgment. Wanakula na kunywa hukumu yao wenyewe. So hukumu inakula kanisa pia. So the church also is in judgment because there's a church is in two. Kanisa iko mara mbili. Kanisa iko mara mbili ke. Mungu akaniambia hivyo kanisa la kwanza ni kanisa la dunia. That's the world church, the worldly church. Then the other one is the Church of Christ, kanisa la Yesu Kristo. So kanisa la Yesu Kristo naamini ndiye imebeba mabaki. Na kanisa hii ya dunia, the worldly church, imebeba watu wote hao wote ambao wanafanya masarakasi na mambo za ajabu ajabu. In the name of Jesus, they are doing it. In the name of Jesus, they are doing it. So please, it is the church, yes, but inside the worldly church, there is also the nuclear church. Kuna kanisa kamili. That is the church of Jesus. Hallelujah. So kanisa kamili ipo. So wale ambao wanaanguka na kujihusisha na mambo yale, wanajihusisha na somili ambao kama sitaombea, hali zilizomo kwa sasa,
Naombea walio mabaki. Maana I will not be praying to defeat the judgment of God. The judgment of God must run, must have its effect, must be felt, maana itazalisha toba. So the judgment that the nation is going through right now must have its full effect with the intent of producing or generating or endearing masses, dispositioning masses to repentance. So hukumu ambayo Kenya inapitia itaendelea na makali yake lazima ikasikika, ili watu wajue kama Mungu alikasirika, Mungu hakuweka rubber stamp maongozi ya sasa, kanisa ilifanya makosa, watumishi wa Mungu walifanya makosa, diposa ghadhabu za Mungu zinakula inchi, na matokeo ni kwamba baada ya hukumu hiyo kufanyika, watu watamrudia Mungu kwa toba na machozi. And that informs why I'm not interceding for Kenya. Taombea tu wale mabaki, mabaki, mabaki. So wacha manabii bandia wale wanaolipwa kufanya maombi, wanalipwa kufanya fasting. Je, sahi kuna mshahara kwa watu ambao una fast? Nalipwa na serikali. Kuna mshahara inalipwa, kuna allowance kwa ajili ya kufunga chakula. So please, kama unataka mali, kuna allowance when you are fasting, please andika jina yako list utumane mahali penye uko. Utapewa ka check kwa ajili ya kufunga chakula. Na please ukipewa usitume fungu za 10 hapa. Na usitubutu kutuma sadaka. Unfortunately, katika hali hizo, maskofu wakubwa Kenya wanafanya kuingia katika mitego hizo. They are unable to read the judgments that is eating the nation. They are unable to read. Mungu anapiganga watumishi na upofu. Wakati Mungu anataka kuangushe, Mungu atafanya uwe kipofu. Na Mungu atafanya uwe kiziwi. Maana hukumu yake imejaa kikombe. Atakuangusha na kishindo. So kuna manabii wanaanguka, kuna mitume wanaanguka, kuna wainjilisi wanaanguka, kuna maaskofu wanaanguka, kuna wachungaji wanaanguka, kuna waimbaji wanaanguka, kuna waombezi wanaanguka, kuna maarchbishop wanaanguka, kuna macardinals wanaanguka, na hata pop. Na mapop wengine wanaanguka, kama ule nasikia kuna mapop. Na kuna mamasihi pia wanaanguka, ambao watakufa kama yule anaitwa Yesu wa Tongareni. Na mutazika yeye hivi karibuni na chapter yake itaisha. Na mutaona mazishi hayo. Yesu wa Tongareni. So si yeye tu. Manabii wataanguka, na ile kuanguka kwao ni kukufa. Alafu wanasiasa watakarangwa hivyo hivyo, niliwaambia about the death that is coming. I gave a prophecy about vifo ambavyo itakuja. So muliona chache, sasa ngojeni mtaziona kwa halaiki. I said bloodshed is coming to Kenya, nikasema damu itamwagwa Kenya. There will be bloodshed. Na bloodshed ni kwa ajili ya vifo ambazo itafanyika, vifo vya watu wakubwa. Vifo vya watu wakubwa pia mtaviona. Manabii bandia ambao walipewa nafasi ya kutubu walikataa. Nikitoa nabii hivi wana kisasi na mimi, in fact wanaenda funga chakula mimi nikufe. Tunapindua hiyo unabii, tangu muipindue umefika wapi? Tuna overturn the prophecy since you overturn it where it is. When I said it won't rain, I said it won't rain until at my word. So when I came nikasema kwamba na yenye itanyesha, itanyesha na mauti, itanyesha na hasara, itanyesha na mangamizi, itanyesha na mafuriko.
So what Nairobi mmaonja ni kidogo. Ngojeni. Ile mwona Turukana ni kidogo. Ngojeni. Ile mwona maeneo mengine meziona hizo sehemu zingine. Ni kidogo. Ngojeni. Mungu atashilia hukumu yake itakula mpaka mashamba. Itakula mpaka mifugo. Watu watatembea na masafuria. I told you about demonstrations. Nikuambia, that was last year. Kama mwaka huu, mutona watu watatembea na vijiko, sufuria, watalia njaa, watu watagoma, watu watafanya maandamano. Mwaka jana. Usually wa Kenya wanangojanga itoke kwanza. Sawa, imesha tokea. Na hata baada ya kutokea, awabadilikangi. So kwa vile ambabadilikangi, endeni mpande mashamba. Mukisha panda alafu naanza kumea, bas. Ngojeni mafuriko. Itafagia mapando yenyu mashambani. Na itaenda na mafuriko. Asema Bwana alenituma. Munaekanga matumaini yenyu kwa manabii bandia. Mukaeka matumaini kwa viongozi bandia. Mukaeka matumaini kwa watu wa ovu. Mukainua watu wa ovu kuwa wafalme wenu. Wakati Mungu anahukumu wafalme hao, pia nyinyi pia Mungu atawahukumu. So Kenya itabaki na kilio. Hadi siku ile Mungu mwenyewe atapindua hukumu yenu. Kila mtu kimbilia Yesu. Kila mtu tafuta Mungu maadamu anapatikana. Kila mtu mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. This one is personal. You be given to seeking God while he may be found. Chenye nafanyishia Kenya kwa saa hii. Please someone, if you are surprised, then you are a fool. Kama inakushangaza basi wewe ni mbavu. Maana mambo haya niliwatangazieni. Amos chapter 3, Isaiah chapter 3 and verse number 4 is unfolding. Verse number 4, Isaiah chapter 3 verse 4 is unfolding. Where you have a baby, you have a child for a king. Let me say you have a child for a captain. And you have babies for princes. So muna watoto kwa mfanyiko, muna watoto ambao ndio wafalme wenu. Muna watu wakuu ambao ni wana, ni watoto. Matokeo ni kwamba niliwaambia, mutaonyeshwa maongozi ambazo ni mzaha. I told you that this administration will make a mockery for leadership. Mutachezwa, mutaonyeshwa show, mutaonyeshwa vipindi, mutaonyeshwa masarakasi. Sasa kipindi naendelea. Na mimi naombeni kuleni na mukule, tena mukule masarakasi. Maana Wakenya wengi ni vichwa ngumu. Sasa mnanyosha vile kuna chezwa. There is no leadership. Nakwambia ni mockery. Mtalipa, niliwaambia mtalipa kodi na mapua, niliwaambia. Naambia mtakula mkate kwa shida. Mtakunywa maji kwa gharama, niliwaambia. Nikawaambia chungeni sana, mnaweza pumua hewa ya kupimwa. Nikawaambia kwamba mtachomwa na jua. Jua ikishama kuchoma kabisa, basi Mungu atafungua mifereji ya mvua. Itanyesha na iwapepete. Na mutalia sana Kenya. Niliwaambia mwaka jana. Niliwaambia miaka juzi. Niliwaambia mwaka before. Mambo ya sasa sio ajabu. Niliwaambia kwamba mtabebewa watu takataka. Watu takataka watakaa katika uongozi. Maana ni mkono na ni mrengo ambao Mungu hakuchagua. Niliwaambia. Lakini wa Kenya,
Kuna idadi ya Wakenya ambao vichwa vyao ni mzuri, lakini kuna idadi ya Wakenya ambao vichwa vyao ni mbaya. Na hiyo hali hii ndio hii imechangia masaibu yenu. Na mnaporwa, na mnachezwa na viongozi ambao wanajua jinsi ya kuwafilisi. Persons who know how to take advantage of your vulnerability because you are poor, because you are blind, because you are ignorant, and because you are selfish, and because you are greedy. Greediness ni kwamba hata leo hii watumishi maskofu ambao tuliwaheshimu, niliwaambia wanamalizia vibaya. I told you. Niliwaambia kwamba watumishi ambao wako Kenya, Mungu hata watumia kuleta revival, hata watumia. Mungu atawaondoa mafuta, atawaondoa vilemba, na sasa anawaondoa vilemba na amewaondoa mafuta. Kilichosalia ni mabaki. Ni experience. That once upon a time, I was in the office of a bishop. Once upon a time, I was in the office of a reverend. I was, and I was, and I was. Nikamwambia Mungu, kanisa hili la Kenya imechangia uozo na uovu uliomo sasa, na katika tamaa zao na kujipenda kwao. Walionyesha mrengo gani wanataka, against God's will. Kanisa ambamo wachungaji na maskofu na watumishi wa Mungu Kenya wanafungwa kama chapati, wanafungwa kama chips karanga, wanafungwa kama nyama choma takeaway. Wamefungwa wengi. And for some 3 years, wachungaji wa Kenya wamekuwa kifungwa kama chips, wanafungwa kama karanga. Matokeo ndiyo kiangazi mnaona. Na bado sasa itakuwa ni cocktail. Itakuwa inawaka. Na kuna sehemu itakuwa ni mafuriko. Paka hatimaye ni mafuriko kama ya Brazil. Kila mtu tafuta Mungu. Jitete. Maana wachungaji wengi wanauza watu. Please tafuta Mungu unukimpata. Kwa familia yeye. Sio imani ya mchungaji itakusaidia. Sio imani yako kwa bishop itakusaidia. Sio imani yako kwa kanisa itakusaidia. Imani yako katika Yesu Kristo mwana wa Mungu. So wale wakisa ambao pia musiki ingi, munakonga kama ngiri, hii pia mutasikia ni kama gitaa na itaisha. Tutakungoja wakati unajikuna kuna na unakula makucha na vidole. Niliwaambia uchumi ya Kenya itakuwa ngumu. Dola shilingi ya Kenya itapoteza thamani yake. I told you that the Kenya shilling will depreciate in value, and it will hit the highest record in depreciation. I told you. Now there are no dollars. Who will want to buy Kenyan money with an economy that is unstable? Who will want? Niliwaambia. But as usual, Onyango Janeko. As usual, huyo ni nabii kichwa mbaya. Kichwa yangu mbaya, nyewe. Umbali huu Mungu ameamua kuitumia. Nawaambia vitu hizi. Only a fool dismisses a prophet of God. Ni mtu mpumbavu tu ndio upuuza sauti ya nabii wa Mungu. Matokeo ndio hii mnaona. Niliwaambia kwamba watu wengi mataifa, watu wengi wataathirika na mambo haya ya shilingi kupoteza thamani yake. Niliwaambia kwamba katika hali hiyo itatafutwa kutumia dola ya Marekani na sarafu za nchi za kigeni ambazo zina uwezo, zina thamani. Niliwaambia itafika hali itadorora mpaka watu watatafuta kutumia dola ama euro, vitu kama hizo, ama pounds. Now it's hardly 6 months down the line.
prophecies I shared about Kenya are being fulfilled. Saizi vitu ngine Mombasa wezi import. Vitu ngine hapa Kenya wezi nunua. They wantaka dollars. Shilingenyu ya Kenya wataki. Dollars. Nani wa Kenya wenyewe. Even us when you are buying container about nataka ya kanisa. Hey, ambe ni dollars. Not Kenyan money. In your own nation, your own country, independent nation, your own money loses value. Munambua tumieni sarafu ya inchi ingine. Kampo uji kusoma judgment, ndiyo hiyo. Jisome. Jisome. Nikaambia uchumi ya Kenya itazorota. Bei za bidhaa na mfumuko wa bidhaa itapanda. Matokeo mayona. We have hit the highest inflation ever since the independence of the Republic of Kenya. Nikawaambia mambo hayo. Sasa yametokea. Walio sema kwamba Onyango ni nabii kichwa mbaya. Kichwa yangu mbaya ndio hiyo matokeo yake. And that one doesn't bother me. Niitwe kichwa mbaya. Niitwe majina hiyo ambayo umeniita nazo. I keep moving on. Munga sha maliza mimi naikiwa rubber stamp. Onyango mamaiza kazi. Pa, pa, pa. You've done the job. Pa, pa, pa. Nangoja Yesu akuje. Na hata naomba si ukuje haraka sana Yesu. If there's someone praying for the rapture, it happen haraka. Ni mimi. Juu ningetamani kwamba kwa miaka hii naishi Yesu arudi. Ninyakuliwe juu. Sina budget ya sanduku. Sija imagine kuchimbiwa shimo. Sija imagine kukufa kama kawaida. Nime imagine kwamba Yesu anyakue kanisa. Niwe miongoni mwa halaiki ambao watanyakuliwa na Yesu. Tukutane mawinguni. So niliwaambia. Nikawaambia muta mikate bei itapanda. Unga bei itapanda. Mahindi hii nikawaambia itakuwa kama dhahabu. Mahindi ya yes, hii mahindi itakuwa kama dhahabu. Nikawaambieni. Sasa hii mnaingia mahali penye mahindi ni kama dhahabu. Bei yake itakuwa ya kutisha. Unga itakuwa ni ya kuwa, yani unga. Itakuwa ni maajabu. Kawambia Kenya itaagiza vyakula kutoka nchi za nje. I told you. Maana udongo wenyu, Mungu ameifanyia. Jehovah himself. Udongo wa Kenya Mungu ameifanyia. Mashamba yenyu. Na sele imepanda na ameamea kidogo kidogo kuna afya ataifanyia. Taipulizia. Because God has interest in the Republic of Kenya. Mungu akona sehemu yake ya umiliki. God is a shareholder in the Republic of Kenya. He has interest. He has interest on who becomes president. He has interest on who become your leaders. He has interest on who reigns over the church. He has interest. The same way Satan has interest. Hata shetani pia ako na umiliki wake pia. Kenya, so inanganganiwa. That's why the worshipers wengi wameingia Kenya. Freemasons wengi wanafungulia milango waingie Kenya. Na si ajabu katika maongozi haya, munaona vile milango za wabudu mashetani zinafunguliwa. Milango za kuabudu miungu inafunguliwa. Na hakuna vitu shetani apianangi vitu free. Satan has no free lunch. So is his agents. So is his princess. Satan has no free lunch. Chochote shetani anakupea. Uliza the worshippers. Lazima utagaramika. Sooner or later, utalipa na mwili wako na damu. That is God Satan. Shetani ana vitu za burere. So malango ya Kenya imefunguliwa. Freemasons wanaingia. Devil worshipers wanaingia. Misaada unatupea. Vitu tunapewa. Guess who is benefiting? Satan is choking our atmosphere. Shetani anafanya kunyonga na kudhulumu mazingira na hewa hii ya Kenya. Na unfortunately, kuna watu wa hewa wanapumua. Ndio wanapumua hiyo hewa. Hewa iliyofinywa na mashetani. Kuna mchezo, kuna kanda tunacheza, kuna kanda wa Kenya wengine wanacheza.
wanacheza kanda ambazo ni zinachezwa na Freemason, Illuminati na devil worship na wakuu wao. So when I say that Kenya will be dancing to the tune of Satan, remember that Satan manifests in a nation through a system called Babylon. And the system Babylon manifests as well as houses manifestation of the Jezebelic spirit. So mfumo ambao Kenya sahi inaenenda ni mfumo mfanyiko wa roho wa Babiloni. Yeye ndiye anaithibiti maongozi, anathibiti mfumo wa fedha, anathibiti uchumi, anathibiti mifanyiko za hela. Mobile banking, mobile money, digital money, digital banking. Babylonian system. And Jezebelic system. Jezebelic spirit. Yeah, she's a goddess. Theirs is to propagate satanic works. They propagate it on the platform Babylon. So theirs is to propagate. Propagate. Once mekuwa kiongozi, dance to the tune by Jezebel. Well, unfortunately, that is going to happen until this government is sent home. Haliyo itaendelea hadi pale uongozi uliomo sasa itabanduliwa na itaenda nyumbani. Meanwhile, Kenya remains a slave. One wing, a slave to demons and devils. Mungu ameruhusu judgment iwakule. So wachungaji wengi watazidi kuanguka. Na si ajabu vile mnaona sasa serikali hii inafanya bidii sana kunyonga kanisa. Kanisa inanyongwa. The church is being stifled. Every time a prophet, a priest, eats with a king, he loses his voice. Kila wakati mtu ambaye umewekwa kwa madhabahu hapa tuhubiri, ukafanya kukula na mfalme, sauti yake inakatika. You've taken a sword, umeka shingoni. That's what the Bible says. That when you eat on the table of a king, you as a priest, you've taken a dagger, majwekia upanga shingoni. That means you've lost your voice. So Jackson Ole Sapit, who is also a renowned archbishop, a sword on his throat, he accepted to take appointment by this captain. Amesahau kazi yake ni hapa, so amechukua majiongeze majukumu. Someone ask and send Ole Sapit when I'm talking, mwambie, did Jesus add for you another calling that you also be a government technocrat? The same goes to the good bishop, Dr. Oginde David. Someone tell him right now I'm talking. God has sent me. You forgot your mission. Did God call you to be a technocrat in the government, or you are called to be a shepherd? I never knew that shepherds retire. I never knew. So when we think you've retired, so you are still available, kumbe, at the behest of the king. Now, these ones, it proves to us that all this while, Bishop Oginde David and Ole Sapit, in fact, Oginde, you've been hiding all along. And today it is proof that you've been a watermelon. When we thought that, the wisdom and the clout God gave you, you're among the sober-headed clergy that I've ever admired.
You've been seduced by Jezebel. You've fallen for the dangled offer. And you've said yes. Very unfortunate. For Elizabeth, it's not a surprise. We've known all this well. That these are men of the books, but not men of the spirit. We've known you all along. When I talk about the clergy, the archbishops who are sellouts, that's what I mean. I've meant it, and today it is proved. I've been vindicated. When I say kwamba, kanisa la Kenya, ilinunuliwa, the church in Kenya was bought. The clergy were bought. They keep, they want to pay slots. So this government give them slots. You are not properly thinking in your head. Your eyes are blind. This government is falling. And God has a hand in this administration falling. But we have clergy that are blind. They are not seeing it. They are like, before it falls, let me milk some milk. Let me cut some steak. Let me enjoy some meat. Let me get something out of it. Get it and die with it. When this government goes down, it is going down with all them that have been drawing from it. This government is going down. This administration is going down. The captain is falling. He is going down. That's what God tells me to tell you. And unfortunately, we have some clergy whom I'm so surprised that they are not seeing it. I'll remind Jackson Olesapit of SEK. I'll also remind Dr. David Oginde of Sitam Ministries. Remember one Mutava Musimi, Reverend. We no longer hear of him because he did come from NCCK and he forgot his that he was a man of the cloth. He entered the government. Let me remind you of one bishop, Margaret Wanjiru, who purported to imagine that he has been given a pulpit in the government and he forgot his her ministry. Today, she is nowhere. Mutava Musimi is nowhere. And this clergy we have in the nation today, these top clergies, they are selfish, they are greedy, they are hungry hyenas. They are building their own kingdoms, but not the kingdom of Yeshua HaMashiach. You shall go down. You shall carry your crosses as this admission goes down. The same God whose hand is mighty in bringing this administration down, the same God shall visit the judgment, Supreme Court of Kenya, the Electoral Commission of Kenya, the security apparatus of Kenya, and the church clergy in Kenya. You shall not escape. Then God shall visit with judgment the false prophets in the land of Kenya. You shall not escape the sword. Your cup of judgment, full of dread, is trembling in the hand of God. Kikombe chenyu cha hukumu imejaa mikononi mwake Bwana inatetemeka. Itaanza kufurika tomorrow. Your tomorrow may be today. Your tomorrow may be tomorrow.
inaanza kufurika. Witnesses, open your eyes to watch. Tell you about ministries that get into business. Ministries that get themselves into business. Now that reminds me, God showed about one Alfred Mutua, that Alfred Mutua will regret in the vision of the Lord features Alfred Mutua secretly crying, agonizing, secretly. But before cameras in the media, they don't show that they are crying. The same with Musalia Mudavadi. They are crying. The same with the one in the vision of the Lord. She is gold. Is it the speaker today? Or I heard what? Is it the speaker? Hey, Moses Wetangula. Katika ufunuo wa Mungu, watu hao wanalia. They are sad. They are giving away a show. They are putting up a show. Wanajuta. Na mwaka ijaisha. Walicheza karata mbaya. They are thinking of how they can reverse some things. But unfortunately, they are in the bandwagon of judgment. Sooner or later, mutaona the true colors of Captain Ruto. True colors. Niliwambia majeshi, jeshi la polisi, watamwagwa barabarani. Niliwambia, kwamba jeshi la polisi, watamwagwa barabarani. Na matokeo ni damu. Niliwaambia kwamba watu, people will be distressed. There is a prophecy I gave about what to expect ahead. Dangers ahead. Tough economy ahead. Then I mentioned in that prophecy, Distress ahead. That distress imeka watu katika maandamano. These ones I said last year. Nikawaambia mtuona maandamano ambazo mjaiona. Already they are happening. Betrayals mutaziona. Kusalitiana mutaziona. Have you not seen betrayals? Among us, political party leaders, political loyalists, betrayals, usaliti mutayaona, nikawambia. Persons you never thought will betray another. They are betraying another. Wanasiasa ni kama makahaba. Leo lale na huyu, kesho mwina kukia na pesa, na wacha huyu, anenda kwa huyu. I told you, today tunaona ukahaba among us, our politicians. They have no allegiance. They have no loyalty. They are not bankable. They are not dependable. They are like wind. Tongue of the Holy Ghost. Then they can blow anywhere. Mungu alituambia mambo hayo mapema. It was said. So leo hii, wanasita kama kina Alfred Mutua, wanajuta. So kwa siri tunawaona. And sooner or later mtasikia mambo. Ngojeni mtaona. You'll see greater fallouts. But it'll be too late, my friends. You had all the time. Kuna fallouts ya kina Alfred Mutua. Fallouts ya kina Musalia Mudavadi, kina Wetangula. There'll be fallouts. But it will be too late because they are for judgment.
there'll be rifts. And already there are those rifts that things about our security apparatus, that include the police and the KDF. Kuna mambo inaendelea. There's a session that itakata kumwaga damu. There's a session ambayo italazimishwa kumwaga damu. Kutakuwa na migawanyiko the KDF, migawanyiko pia kwa police, jeshi la Kenya. Itafanyika. Now, sikia. In the vision of the Lord, nikaona kifo, because I'm talking about the vision of death and God's hand in falling of a despot. Mkono wa Mungu. Mkono wake Mungu. Imo nyuma ya matukio ambazo mnaziona Kenya. Maandamano. Ambazo mnaziona. The hand of God is behind it, not the devil. And in the vision of the Lord, katika ufunuo wa Bwana, nikaona kifo. Last time nilisikia kwamba siwezi endeleza huo unabii, because it was quite heavy. Nilihitaji Mungu nisaidie tena. Amenisaidia, so nimerudi. Nimeona hukumu ya Mungu juu ya serikali hii ambayo ni ya haramu. Hukumu ya Mungu ambayo itamaliza hali, yani ina ambayo inaongezeka katika hali hii, itamalizia na kifo. The judgment of God over this administration inaisha na kifo. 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 Please, sio kifo ya vision. Ni kifo ya ukweli. That's how serious it is. Death will be the last stroke. Kifo, the last stroke. I said that God will visit with judgment the house of the captain. That God shall visit with the judgment the house of the captain. I said it. And interestingly, God, the Spirit of God will remind me. Nilionyesha mambo haya some 3 years back then. 2 years back then. Nikaonyesha kifo. I didn't know that it had occurred under circumstances like today's ya miaka ya sasa. Around that time, sikuonyesha kwamba the man will be the captain today. But now, nimeshikanisha pamoja. So I've had there have been three visions about this death on the hill. Ufunuo zimekuja mara mbili. Ufunuo wa kwanza ilikuwa ni mwezi wa January. Is it December or January? I've had to sit on it. Katika ufunuo huo, that vision, ikaonyeshwa Raila Odinga na William Ruto. Ikaonyeshwa kitabu cha kunakili. Marais wana kitabu wananakili. So in the vision now, we are in the vision of the Lord. So there is a book that presidents duly elected, who want to sign. Now that book has been signed by only 4 presidents. So kitabu kile akijatiwa mukono na the current captain. He has not signed it. He has not yet signed in that book. The heavens have not allowed him to sign in that book. So down here, you view him as a president. Up there, he's not.
So kitabu hicho kikaonekana, Raila Odinga anaingia kwa chumba na Ruto anachukua kitabu anampa akisaini. Kile ambacho Ruto alisaini kararuliwa kwa kitabu. Kuna ile ambao ni ya ikona orodha fulani. Ikaonyesha kwamba malaika wa Bwana amerarua ukurasa ule. Akaiweka motoni. Then ikapeanwa mpya for Raila Odinga to sign. Na akapishwa kiketi na kiketi chake kipya. Kiketi kiche kile ambacho Ruto anakikalia kikatolewa na malaika wa Bwana. Alafu Raila akaekewa kiketi chake. Na mwenye alimwekea kiketi ni Ruto. Akampisha akae. Raila akasign kitabu, kitabu ambacho ni Ruto amempea. Kile kitabu shahidi ni malaika wa Bwana. Raila Odinga akasign, akaeka sahihi kitabu kile katika ufunuo huo. Then baada ya kukitia sahihi kitabu kile, malaika wa Bwana akachukua kile kitabu akaenda nacho mbinguni. Dakika kidogo baadaye akarejelea na kitabu kile penye Raila alikuwa amesign kitabu kile, bali na orodha ya marais wanne wa inchi. Ikaandikwa Raila, the fifth president of the Republic of Kenya. Katika official hiyo. Na ikakuja kama iko na muhuri. Na kamkabidhi Raila Odinga. Katika ufunuo huo. Na katika huo ufunuo, wakati Ruto ashakipeana, ashapisha Raila kwenye kiketi, ikatokea kwamba chini ya kitabu kile mwanzoni ilipokuwa inachukuliwa, kulionekana kuna safuria ama sufuria ambamo kuna chamuka nyama na mafupa. Bali inamaanisha kifo iko chini ya moto inatokota. Katika vision hiyo, baada ya Raila kusaini kile kitabu ambao chini yake ilionekana, baada ya yeye kwenda kusaini, kaonekana kuna sufuria ambayo inachemshwa nyama, inachemshwa mifupa. Ikaonekana sasa picha ya Captain Ruto amefungwa sanda. Amefungwa sanda ya maiti. Ifiwa na sandu wae si kutoa ufunuo mara ya kwanza. Sasa hiyo nilikuwa ngumu kusema. Akafungwa vile maiti ufungwa sanda ya upe. Akafungwa kuanzia miguuni mpaka kichwani. Na kalala chini. Kabaki amelazwa chini. Raila ikaonekana ameenda kuapishwa. Na katika ufunuo huo, waandishi wa habari, watangazaji wa inchi mbalimbali wakawa wametokea, na marais wa inchi zinginezo wakawa wametokea kushuhudia kuapishwa kwake Raila Amolo Odinga. In that vision, katika ufunuo huu, zulia ilionekana na watu walishangilia, umati mkubwa sana. Kawa watu wanalia machozi ya furaha, wengine wanalia kwa ajili wamepumua tena. Vision ya pili tena ya mauti inasoma hivi. Ikaonekana jeneza kama lile la marais wastaafu, marais wale ambao ni wafu,
Na ikaonekana jeneza hilo iko chini ya hema inaonwa hadharani, imelazwa juu na bendera rangi ya manjano pia na samawati. Imefunikwa nayo. Na ikaonekana katika jeneza lile maiti katambulika. Bae na shahidia Ufunuo wa kwanza, maiti yule. Wajami, mambo hayo yanatisha. Na ni kwa neema ya Bwana nimeyashiriki, maana sitaki kuwa na deni ya Mungu. Na sitaki kuwa mnabii mwasi. Sikupewa nijiwekee, nilipewa niseme. Aya, sikia. Inaonyesha hali ya maombolezo. Kuna furaha ambayo mtafurahia, wanafurahia. Kicheko ambacho kinachekwa kwa sasa, it won't last. The laughter, the Mary that is actually being witnessed now is not a laughter, neither is a Mary at all. Itaisha na kilio. It will end with a cry. Those false prophets who lied to the captain, you are now ashamed. Manabi wale waleo danganya kuhusu maongozi haya, sasa wanaibishwa, wanaona haya. Maana ni Mungu mwenyewe ndiye ako nyuma ya mambo haya, and the man that is God is using to bring Ruto administration tumbling down is Raila Amolo Odinga. He is not ordained by himself. He is ordained of God. God is using this man, Raila Odinga, as a whip and as a rod. This morning, God was reminding me of the story of Haman and the gallows. Haman set the gallows for Mordecai to be hanged on and die. When the tables were overturned, the same gallows that Haman had set so that Mordecai could die by them, they turned out to be the death knell for the very same Haman. Then God reminded me about Herodian. Or Herodias, who was Herod's brother, took his wife. Herodias was not legally married. The marriage she was in was not proper marriage. A man grabbed his brother's wife. And the same way the worms ate the man to death, God reminded me that anybody who takes another person's wife suffers the same fate. That informs why God is so wrathful and angry at the present administration. It is proving the heavens have never welcomed Ruto's administration. The heavens have never rubber stamped this administration in leadership. They are a decoy. They
They are a deceit. And just like we say, one does not eat the meat that isn't due to him. I dare say so even now. That what was due for Odinga cannot be eaten comfortably with another. There'll only be peace and there'll only be rest. And God will never look on this nation favorably as long as we have a despot. We have a decoy. We have the person who has stolen his way into the throne of leadership. There will be no blessing. There will not be blessing. It shall not be well until things are done right. Unfortunately or fortunately, the God of vengeance shall have vengeance not only on the captain, but plus all that have contributed to him being what he is. The cheats and bishops and pastors who have been in that bandwagon, the die is cast. Your days are numbered. Plus those who are consulted in the night, your days are numbered. Plus those who take tea and biscuits and mandazi at State House, your days are numbered. The next vision I'll be sharing about angels of God sweeping State House. If you have ears to hear the word God is saying. Now, Bible says, touch not the anointed of God, or do the prophets of God no harm. That do not touch the anointed of God, nor do his prophets any harm. That's a word of caution to anybody in power or outside power who may think of anything negative about myself. And then this also goes to anybody anointed. I told you that Ruto is not anointed. Raila is anointed. If you touch him, Shaurieng, you will be so bad. Polisi, jeshi la askari ambao watashutisho kupiga watu mufanya kuwa muanga damu. You are set for a serious judgment by God. You better resign than carry out an assignment that is born of Lucifer. Whether you be police, whether you be a soldier, if you carry out an instruction of shedding anybody's blood, you shall die by blood. So every policeman, every KDF, every secret agent, every NSIS, and all such national security apparatus, stick to your call if God called you. Mess with anybody's life, you shall see the wrath of Jehovah God from heaven. What is happening right now? Even Satan trembles. Mumwache huyo mtu Raila Amolo Odinga afanye jinsi Mungu amemweka kufanya. Maana kuna mapigo tena makali ambao Mungu atapiga nao watu ambao wako katika barabara na mapito ya mapenzi ya Bwana kutimika Kenya. God is angry. Mungu amekasirika na bado ghadhabu za Mungu ziko. Watumishi watakufa. Na serikali hii kutakuwa na maziko. There has been enough time for people to repent.
There's been enough voices for people to repent. Kumekuwa na muda wa kutosha watu kutubu. Wamekataa. So, ni kiboko ya mwisho, mauti na maafa. Baba, nimefanya yale ulitaka nifanye. Naomba amani. Naomba Bwana utulivu. Naomba Bwana kwamba nipate pumziko lako. Naomba Bwana kwamba upendezwe. Na Baba, kibarua na mwitu ulionuitia. Naomba Mungu ulinzi wako. Baba, daima tena marudufu. Naomba kwamba Bwana ufanyishe unabii wako kaenenda kama upanga. Ukakata kata kuwili. Inende kama moto. Ukaramba na kuramba. Inende Baba kama mtetemeko. Ukatetemesha na kuporomosha. Inende Baba kama mungurumo. Ukanguruma kote kote. Baba, watakao tubu wajua. Watakao dhihaki unawajua. Wenye vidole wakunyosha ukajua. Walio Baba mahakimu. Bao wanahukumu kuliko wewe. Bao wajifanyao ndio mahakimu unawajua. Mie Baba niketi. Baba kwenye viganja vyako na mikono yako. Asante Bwana, naomba kwamba Bwana ikatimika mapenzi yako jinsi Bwana ulivyokusudia. Katika Yesu Kristo nimeomba. Amen. In the name of Jesus we pray.